wimbo nawaletea kwa sababu ya familia ya DCI former Kinoti. Recognize Kinoti Anthony Mwenda. Where are you? He is the son of our former colleague, the former DCI, Mr. George Kinoti. Thank you very much for bringing up a young advocate in the profession. Nimewaletea hiyo kawimbo kakupembeleza Mungu nikiwa na furaha kwa sababu ya mtoto ndugu yangu. Yani mtoto wa ndugu yangu DCI Kinoti. Anto, umefurahiza mamu. Mamu ameniambia nikuambia Anto, umefurahiza wa Kenya. Wacha wa Meru. Na nataka maandui wale hawapendi kuona watu wengine. Niliwaambia Kinoti yako na maono. Nataka kushukuru kijana yake Anto kwa kuja kuwa advocate wa Supreme Court, koti zote za Kenya, hata nikiwa na kesi nje. Kesi ya my literate mimi ndio nitakupea Anto. Kwa sababu baba yako alifanyia watu kazi mzuri. Wengine hawakuona baraka za Mungu zinaanza kulipa. Ni Mungu analipa hii familia. Anto ametuweka tumekuwa proud. Father wote wamefurahi, bishops wote wamefurahi, naye mtoto ni mtoto amemnyenyekevu. Nimekaa na huyu kijana, ni kijana ni kama baba yake, ni kama mama yake, ana maneno. Mama Kendi, pokea uongo, pokea salamu za Wakenya. Wakenya wale wanajua maana ya mtoto kuinua. Yani alitajwa, mimi nikaona kama kuna kitu ndani ya Yesu. Kwa sababu baba yake alipiwa left right, mtoto mpaka mtihani alifanya akiwa na stress. Lakini Anto, ile umetufanyia, Mungu pokea uongo. Pokea Mungu ndani yako. Anto, pokea Mungu ndani yako. Kinoti, former DCI, Mungu yuko na wewe. Nilikuambia tutakupigania, lakini yule anaweza kukupigania zaidi ni Mungu. Lakini mumeanza kuamini, Mungu ameanza kuwalipa. Kwa hivyo wale walikuwa wanapiga huyu mtu wawachane na yeye. Kupigana na mtu wa Mungu, wachana na yeye. Kinoti ameizi kufanya kazi za Mungu, watoto wake ndio hawa, walikuwa naenda wanatembelea hata Toru. Mtoto mbadhindi yake anasema yeye anataka kuona walemavu. Anto, nilikuambia kazi ile unafanyia Mungu utafaulu. Unaona Chief Justice Mother anasimama mbele yake, asante sis. Asante mother. Kurecognize mtoto mdogo kama huyu ndiye anjie ajua alimefanya kazi kubwa. Huyo mtoto sasa mimi nimefurahi. Wacha niambie maandrui, aibu kwenu. Wale walikuwa nasema hii Kinoti hata someza watoto, hii amevutwa. Sasa ndiyo hao, saa hii hata president anasema atawaita. Wewe kama ulikuwa unamgonganiza na rais wa Kenya, ataita hata huyu mtoto wake. Wataongea na yeye. Hebu sikizeni hiyo kawimbo. Pia Anto, ile kitu umefanyia wa Kenya na ile vile baba yako amefurahi na mamu na marafiki wako, kama mimi wewe ni rafiki wangu, wewe ni mtoto wangu wa ndani, hizo ni za ndani na kuambia za ndani. Wale watu wa wivu tunataka wachomeke. Anasomwa, anainuliwa pale, yule ako na grade ya juu, mtoto wa DCI former my colleague mother ndiye alisema na ni Chief Justice. Kwa hivyo wale watu walikuwa, mumesomeza wapi, lakini ya mesomeza mtoto wake hapa. Hei, ameishiwa, hei, amefutwa, hei, hata someza watoto. Mungu amesimama. Na ndio unaona, na waimbianga, ndio wale wako na mazetani, iwaondoke, wajue watoto wanaweza inua watu. Kama huyu mtoto ameinua hiyo familia imejulikana. Na nataka kuomba president, haite hao watoto sasa bile amesema, haende haite Anto. Ah, sitaongea mambo ya serikali hii mwaka mzima, hii mwaka yote, lakini mpaka nitawakozoa. But it's for now, mumenifurahisha. Kuinua mtoto ya yule mtu, watu walikuwa napigana afungwe. Amesomeza mtoto mpaka amemaliza na maziwa na nini. Wacha nikuambie Kinoti, kuna Mungu ndani yenu. Hii familia itaenda mbali. Wacha tuwaombe. Hiyo kawimbo niliwawekea ni kawimbo kwa kuwaelezea Mungu anaweza toa watu mbali. Wengine hawaamini. Wengine hawawezi amini. Mtu ako na makezi, anapewa stress, hajafanya lolote na anasimamizo kazi. This is not a joke. Na mtoto alikuwa mitiani hiyo wakati.
na unaona ndio huyo amepita. Bishop wote, watu wale wenye wako na roho nzuri, hii familia ya DCI, huyu mtoto ajapita kwa sababu ya kupenda kwa mtu. Hii ni mambo ya Mungu, na tusikilie Mungu, na naomba Anto endelea kukaa na wazee wa kanisa, uwe mtu wa kanisa, uwe mtoto mtiivu hivyo, na uwe mwaminivu kwa Wakenya. Nataka kumwambia Mungu asanti, kama si wewe leo hii tungeanguka. Lakini watu wamejua mimi utetea watu wale wanamuamini Mungu. Hakuna pali nimewahi ingia kukoze amani. Amani ya Bwana ndio iwe nanyi pia nawe.